Tia, kwanza ni kushukuru sana Brian Onel kwa kufuatilia kipindi hiki. Changamoto kubwa yako bwana. Karibu. Nimekutana na shabiki wangu hapa alikuwa anapita. E bwana, niko hapa Mlimani City na injano kutoka Kenya. Naam. Hawa ni wa Tanzania, wakati niko hapa wamepita kidogo wamenisalimia. Kwa hiyo wanawasalimia wa Kenya. Naam. Tumesalimika sote bwana. Pole ya corona. Ehe. Karibisha aje kushuhudia mchuano ya kandanda. Hello Kenya. Safi kabisa. Umeona warembo wa Tanzania? Nimeona kweli kweli. Ndio hapa mashabiki wao wameshavuka njia kando kando. Eh. Aha. Na live station. Safi sana. Shukrani sana. Nashukuru. Naam kaka, shukrani sana. Asante sana. Niko kwa hiyo ni aha. Nimekutana na watu wamenipita hapa mashabiki. Yeah. Wamefurahi kuona pia. Umewahi kukosea matamshi ya mchezaji, ya timu, ya klabu, ya kocha, yote ule umewahi kukosea matamshi yote yale? Yeah, nimeshakosea mara nyingi. Na bahati nzuri njia pekee ya kujua kwanza ni kuwasiliana na wenyeji wa mahala husika. Kwa mfano, timu inapocheza ya Kenya, naweza nikamtafuta labda Hassan Kauleni wa Kenya, mtangazaji huyo bila shaka unamfahamu. Labda nikamtafuta Were wa Kenya nikawasiliana naye, au nikamtafuta Jacob Oisia, watu ambao niko na mawasiliano nao na wengine ambao nakuwa nawasiliana nao, au nikamtafuta Sagini ambaye tumewasiliana kwamba bwana Gor Mahia kuna wachezaji hawa, hivi ninyi wa Kenya hawa wachezaji mnawatamkaje? Kwa hiyo wewe utanipa matamshi sahihi sana. Lakini kama kuna nataka kufanya timu ya Rwanda, nitamtafuta labda Christopher Karenzi, mwandishi wa habari wa Rwanda au Agakuba Kujabari. Kama nimeshindwa wote hao, nimeshindwa kupata wenyeji wa huko, nitatafuta mtaalamu ambaye anaweza kaa anajua utamaduni wa matamshi ya majina tofauti tofauti. Kwa mfano, mtu kama Baruani Muhuza, mtangazaji nguli kabisa, ni mtu ambaye anajua sana majina mengi yanavyotamkwa ya kiasili na yale ambayo yako na asili ya Kiingereza, asili ya Kifaransa na yale ya West Africa anajua. Kuna maneno ambayo uliyatumia hapo awali, umewabatiza tukadha wakadha wachezaji kadha kadha majina tofauti tofauti. Hapa nikizungumzia Eritrea Makambo wa Yanga, ukamuita Makambovic. Sawa pia na Medi Kagere kutoka klabu ya Simba SC, ukamuita MK14 aka Machine Terminator. Emmanuel Ok kutoka Uganda, ukamuita Okwinyo. Kuna wengi ambao wameita majina tofauti tofauti hapa. Akina Latus Chama wa Simba, ukamuita Triple C. Kuna mwingine ambaye kwa jina la nani huyu? Kuna Mzama Korokoro, Ibrahim Ajibu. Sasa niambie katika comment yako, unawapa ama unawabatiza wachezaji kadha wa kadha majina tofauti tofauti? Hii tasnia ama sanaa ya kubatiza wachezaji majina tofauti tofauti huwa inakujaje, na unayapanga kabla ya mechi ama huwa inajitokeza wakati wa mechi? Kwanza hii kubatiza majina kwa wachezaji haijaanzia kwangu. Aha. Toka miaka hiyo Sande Manara Computer, Abedi Mziba Tekelo, Maloto Masoma, Bolo Jagwa. Umeona Kwa hiyo majina haya ya kutoka miaka hiyo ya nyuma, watu wanaitwa majina kama hayo. Sasa nilivyokuwa nafuatilia wachezaji wa zamani, kuna baadhi ya watangazaji ndio walikuwa nawapatia majina, wengine walikuwa napatiwa na mashabiki. Kwa hiyo mimi nilivyoingia nikasema utamaduni wa zama hizo tukumbushie tena kwa sababu ulikuwa unavutia. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wakawa napenda wenyewe kujiita majina ya wachezaji wa nje. Mtu anajiita Messi, mtu anajiita labda Ronaldo, mtu anajiita Pogba, ambao mimi sikuyapendelea sana kwa sababu si yani Pogba yuko huko Manchester, Messi yuko Barcelona. Tunaweza kutafuta kitu cha kipekee ambacho watu wakakipenda. Sasa ili nikupe AKA, lazima uwe na vitu vya kipekee. Mtu ambaye ana vitu vya maana, ana upekee kama Medi Kagere, Boost Striker, Machine Terminator, MK14. Ni mtu ambaye niliwaza kumpatia hilo jina, nikichukua herufi yake
ya jina la kwanza la Medi, kwa maana M nikachukua K katika jina lake la pili Kagere na jezi namba ambayo ni 14. Kwao nikaunganisha kutengeneza MK14. Ikawa ni brand name ambayo yeye mwenyewe ameikubali, mashabiki wameipenda. Lakini Triple C ana Clatus Chota Chama. Majina yake yote yanaanzia na C. Nikasema Triple C, lakini mwamba wa Lusaka. The man is from Lusaka, Zambia. Na kutoka huko alikuwa anafanya vitu vikubwa sana. Nikamwita mwamba wa Lusaka, mtala maestro. Mtu kama Ibrahimu Ajibu, ana skills nyingi uwanjani. Ana uwezo wa kuchezea mpira, ndio kasema korokoro. Yana na vitu vingi uwanjani, ile skills zake za kuchezea mpira kwa kubonga sema makorokoro. Akina Makambo vitu wakati ule Croatia walikuwa wamefanya vizuri sana World Cup, na mimi nilikuwa napenda Croatia kuchukua ubingwa. Kwa hiyo walikuwa na majina mengi, Rakitic, kwa hiyo nikaongezea tu Makambo Vich kama Croatia name. Ilikuwa ni kuappreciate wanachokifanya Croatia kwenye World Cup. Wakati mmoja nikumbusha wakati mmoja katika mechi ile ya Simba dhidi ya JKT TPL, Hassan Dilunga akafunga goli. Goli ambalo ulilisema goli la mwisho ni tamu wewe, HB goal. Wamewateka. Ukasema aka wamewateka, HB goal. Sasa katika yale mazingira, HB goal na kusema wamewateka, alafu hiyo aka ilimaanisha nini? Umenikumbusha moment nzuri sana ilikuwa. Dakika, kwa sababu mechi ilikuwa very compact, mechi ngumu sana, Simba dhidi ya JKT Tanzania, na Simba alikuwa anatafuta ubingwa. Leading striker alikuwa Kagere na alikuwa pia Okwi na John Boko. Mechi ilikuwa iko ngumu na dakika za mwisho hasa Dilunga alifunga. Wakati ule Tanzania, unajua mimi na deal sana na mambo ya mtaani. Wakati huu mtaani kitu gani kina kick? Msimu gani una watu wanaupenda? Sasa aga baba yake msanii Diamond Platnumz, mzee Nasib, mzee Abdul, sorry, naam, umepotea kidogo tena. Yes. Ala, nakusikia sasa. Nirejea, kulikuwa na interruption. Alitunga wimbo aga wamewateka. So ikawa iko wimbo mashuhuri sana Tanzania by that time. JKT Tanzania ni timu ya jeshi, jeshi la kujenga taifa. So kwa sababu yule alikuwa anasema aga wamewateka always, ni kama Simba ambao wana wachezaji raia wamewateka timu ya JKT Tanzania ambao ni wanajeshi. So wananchi wamewateka wanajeshi. Ni moment ambao niliunganisha katika tukio lile ili kuwaburudisha watu na kuwafanya wafurahie wakati ambao ulikuwa upo kulinganisha na wimbo. Mimi nimekuwa wakati mwingine nikichukua mashairi ya wasanii. Sasa HD goal, high definition goal, ilikuwa ni goal ya ngavu ambao limekuja wakati ambao kulikuwa na giza linaingia uwanjani na mechi imekuwa iko ngumu, iko bila. So nikaunganisha hayo maneno kwa sanaa yakavutia watu katika namna ya kutofauti na kipekee sana. Kuna pia Faith Ogalo kwenye YouTube anasema yemwe na amecheka. Faith Ogalo. Asante sana Faith Ogalo. Sasa Baraka Mpenja, niambie katika maisha yako ama katika tasnia ya utangazaji soka, kitu ambacho huwezi kusahau ni kipi? Your most memorable moments ni gani? Kwanza ziko mbili. Tuseme ziko tatu kubwa ambazo nazipenda sana kuzirecall. Kwanza ni hiyo ya Chama, game ya Simba na Nkana. Simba walikuwa wametoka 1-0 down, wakaja wakafunga magoli na tatu, wakawa wako 3-1 aggregate, ikawa 4-3. Lakini tukio la Medi Kagere akifunga goli la pili ambalo lilileta matumaini makubwa sana na aggregate ikawa 3-3. In favor kwa Nkana ilikuwa kwa sababu no ilikuwa ni kwa sababu wameenda wako sawa aggregate 3-3, lakini kila mtu amefunga goli moja ugenini, so mechi ingeisha ingeenda kwenye penalty. Kagere ndo akafunga ile goli la pili. Kagere nilipoipiga ile MK14 mashine hii ina level aggregate, mashine ya kinyarwanda ile.
Afu nikasema Nkan Football Club wanalia pole. Wanalia pole sana. Sasa pole sana ule ni wimbo wa Jenifa Mgendi, mwanamuziki wa nyimbo za injili Tanzania, ambaye niliiba maneno yake kwamba wakati ule Nkana wanalia. You can see how unavyo mix maisha ya muziki, maisha ya mtaani, kuyaleta kwenye live broadcasting ambako unatengeneza sanaa ya kuburudisha. Lakini goal la tatu la Chama ilikuwa ni superb, fantastic goal. Ndio maana nikasema marhaba, marhaba. Klatus Chota Chama, mwamba wa Lusaka, marhaba, marhaba. Napiga ramli. Magoli kama haya yanaruhusiwa kweli? Napitia kanuni na sheria za FIFA. Chama. Ah. Moment nzuri sana ikumbuka. Lakini moment nyingine ya tatu, Ibrahimu Ajibu alifunga goli kwenye mechi ya Yanga na Mbao kwenye Vodacom Premier League. Ilikuwa ni acrobatic kick, goli pekee nimelitangaza kwa namna ile. Ilikuwa ni goli zuri sana, nikaambia Ibrahimu Ajibu, Ibra Kadabra. Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Yaani Ulaya, ile goli la Kiulaya limetua ndani ya Dar es Salaam. Afu nikasema unaweza kusema tuko Old Trafford ama tuko Santiago Bernabeu au tuko New Camp au tuko Allianz Arena au tuko Emirates, lakini hapa ni uwanja wa taifa Dar es Salaam, na huyu ni Ibrahim Ajibu, Ibra Kadabra. Wow, wow, fantastic moment ever. Ah, labda ile mbovu ni mbovu ni mechi ya Simba na Kagera Sugar. Mechi Simba ilikuwa ni mechi kubwa sana. President wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli JPM alihudhuria mechi ya ligi kuu kwa mara ya kwanza, na ilikuwa ni mechi ya mwisho ambapo Simba wanakabidhiwa ubingwa. Simba alifungwa goli moja, na goli imefungwa na mchezaji Edward Christopher. Lakini wakati anafunga lile goli, nasema anaingiza ndani huku. Ile nataka niendelee, mchezaji akawa amepata injury akaanguka pale pale. Wachezaji wa Kagera kwenda kushangilia, wakaenda kumwatendi mwenzao wakati ameanguka. Sasa uwanjani kawa kuko na moment ya ukimya sana, kwa sababu kwanza Simba amefungwa, alafu hakuna anayeshangilia. So nili overlook, nikahisi labda sio goli. Kwa hiyo nikaendelea kuzungumza kwamba yuko pale Edward Christopher, kumbe ni goli limefungwa na ndo goli pekee. So sikusherehesha, na watu wengi walichukia sana kama vile sijatenda haki, sijawatendea haki Kagera. Lakini ilikuwa ni technical problem, macho yangu hayakuona tu vizuri kama walivyoona watu, lakini watu wengi pia kugundua kama ni goli. So nilikuwa ni anguko kwangu, ni wakati mbaya sana ambao nikikumbuka huwa nacheka, na nililalamikiwa sana kwamba katika moment ambao rais wa nchi tena Magufuli amefika na unashindwa kutangaza vizuri, ilikuwa ni sad moment kwangu, lakini nilichukua kama changamoto ya kawaida sana na nilisonga mbele, na leo tunaendelea kudunda katika kazi hii ya kutangaza kandanda au kabumbu ndani ya ligi ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Tuko overtime sasa hivi, nisome jumbe ya mwisho hapa. Namuona Edwin David Texera anasema kwamba shabiki wa timu gani barani Ulaya, Baraka Mpenja? Ulaya mimi na hamahama kwa Ulaya. Nilikuwa zamani kwa shabiki wa Manchester, nikahama nikahamia Sunderland kwa sababu nilikuwa nampenda sana Samojian. Alivohama kwenda Wabuni, nikahama timu, nikahamia Leicester City kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa na kocha anempenda Claudio Daniel, akatupa ubingwa. Alivoondoka timu kaflop, nikahamia Aston Villa kwa sababu ya Samata. Alivohama nikahama, sasa hizi nashabikia Fenerbahce ya Uturuki. Eh bana, kwa mimi nahamahama timu Ulaya, sina timu moja. Kuna swali la mwisho hapa limekuja kutoka mwanada fulani, anauliza kwamba muulize Baraka Mpenja, hivi ameshapata jiko? Nimeoa, mke wangu anaitwa Bitatu, na niko katika ndoa, lakini niko na nafasi nyingine tatu. Kama nataka jiko awe jiko la pili, nafasi ipo. Kwa hiyo watume CV mapema. Atume CV, nina nafasi nyingine bwana. Inakubalika. Nasa nikawa waki wanne. All right. Thank you very much Baraka Mpenja kwa kuzungumza nasi leo ndani ya kipindi cha Okwit Sagini. Shukrani sana, kwa heri Sagini, na asante kwa nafasi hii.